السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمد الناعمين حمد شاكرين حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه والعذاب الآخرة أشد وأبقى صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة ناماني كيبنزي جاكي نكيبنزي جيتو نتوم محمد صلى الله عليه وسلم هاتونا بوديكم شكور مولى سبحانه وتعالى وكتنشا ni wajibu kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuenda mbali sana kama tunavyosema kila siku ahwal ambazo kwamba tuishi nazo katika ulimwengu wa sasa ni hali nzito hali ambazo kwamba tuishi nazo ni hali mzito zaidi na kila kitu kina dawa yake Hakuna maradhi ambayo kwamba hayana dawa. Kila maradhi yana dawa. Ndio aya tulizozitanguliza Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia waman a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Yaani unapokwenda na maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwanza duniani kuna maisha ya dhiki, maisha ya tabu. Maisha ya misukosuko kabla ya kwenda akhira kupambana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa miongoni mwa maradhi ambayo kwamba yameingia kwa fujo, miongoni mwa maradhi ambayo kwamba yameingia katika hali ambayo kwamba ni ya kusikitisha ni maradhi ya uhasidi. Maradhi ya hasad. Yaani limekuwa ni jambo la kawaida mtu kubeba uhasidi katika moyo wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam asema inna li ni'amillahi a'da. Alikuwa akiwaambia masahaba zake, neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala zina maadui. Qil masahaba wakamuuliza waman ulaika ya Rasulullah? Ni kina nani hao maadui wa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Tume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlihi wale ambao kwamba wanawahusudu watu kwa fadla walizopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema walizopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala yani kila kitu ambacho uko nacho amekupa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala na kama kuna kitu amekunyima alokunyima ni Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwenye kutoa yeye ndio mwenye kunyima La kustajabisha tutaka kuingilia kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala shatuambia ndani ya Qur'ani, "Qul Allahumma malikal mulk, tu'ti al-mulka man tashaa wa tanzi'u al-mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa bi yadika al-khair innaka 'ala kulli shay'in qadir."
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. مولا سبحانه وتعالى أشتوambia tayari mambo aliyotutajia mwisho asema وترزق من تشاء بغير حساب. Yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kumruzuku anayemtaka tena pasi na hisabu yoyote. Aweza kumruzuku kumruzuku na mwingine aweza kumnyima ikawa. Kwa hiyo hii ni kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale Makuraish walifikia hadhi ya kuingilia kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala sababu ni uhasidi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam baada ya kupatiwa utume na baada ya kuteremshwa Qur'ani ikawa waulizana wakisema waqalu laula nuzila hadha alqur'ana ala rajulin min alqaryatayn adhim. Kwa nini hii Qur'ani haikuteremshwa kwa mmoja katika watu wazito katika vitongoji vyetu viwili kama hivi? Yani wao katika itikadi yao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni yatima, hafai kuteremshiwa Qur'ani. Yani wao walikuwa kimuona mtume ni mtu duni sana, maskini, yatima, akizungumza hakuna mwenye kumsikiliza. Sasa ule uhasidi ikawapelekea kwa nini hii Qur'ani haikuteremshwa kwa mmoja kati yetu sisi katika vitongoji vyetu viwili kama hivi. Mola Subhanahu wa Ta'ala angalia jawabu waliopatia. Ahum yaksimuna rahmata rabbik, kwani wao ndio wanaozigawanya rahma za Mola wako? Yani mpaka wampangie Mola Subhanahu wa Ta'ala huyu mpe huyu simpe. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya, sisi tushawagawania wao baina yao maisha yao katika uhai wa dunia. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, na tukawainua baadhi yao juu ya baadhi nyingine daraja tele kwa tele. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili wapate kuwafanya wengine kuwafanya kwamba ni wafanyikazi wao. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutoa. Kuna mwingine amepewa, kuna mwingine hakupewa. Kwa hiyo yule ambaye kwamba hakupewa yeye yupata kutoka manana yule aliyopatiwa, pengine ajiriwe. Hii yote ni katika mipangilio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wote wakipatiwa, pengine mtu atakufagiliwa mahali, nani atakumfagilia mwenzake? Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kupanga kila kitu. Sasa hasad ni kitu gani? Ulama watuambia huwa tamani zawalu ni'matil ghairi, ni mtu kutamani kuondokewa na neema ya mwingine. Ikiwa mwenzako amepatiwa neema fulani, neema yoyote ile ambayo kwamba uko nayo imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu anapotamani neema kama ile ikutoke, tayari hiyo inahesabiwa ni katika uhasidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tuambia la tazalu ummati bi khair ma lam yatahasadu, hawati umma wangu kwamba wako katika khairi maadamu hawafanyiani uhasidi. Yani zile khairi kuondoka ni pale tunapoanza kufanyiana uhasidi, pale tunapoanza kuwekeana chuki, pale ndio khairi zinaanza kukimbia. Wewe ukipiga hesabu tu maisha ambayo kwamba walikuwa ukiishi wazee wa zamani miaka 70 na miaka 80 ni tofauti na maisha ambayo kwamba tuishi sisi. Wako ambao kwamba mpaka sasa waliishi miaka hiyo na sasa hii waishi, waulize watakwambia. Kwa sababu zamani ilikuwa hakuna mambo kama haya. Sasa yamekuja na zile khairi zote zaondoka kwa sababu tumeanza kuhusudiana, tumeanza kuoneana kijicho, tumeanza kuchukiana. Ndio pale sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala naye akazitoa zile khairi ambazo kwa mbali kuwa akizileta. Ulama wameigawanya alhasad katika sampuli tatu. Sampuli mbili wakasema ni mbovu, kisha sampuli moja ni mzuri. Zile sampuli mbili yasema ni alhasadu bilqalb, ni mtu kuwa yani hasadi yake yatokamana na moyo. Hasadi ya moyo ni kitu chawezekana hakija kuwa. Mathalan mtu hataka kujenga nyumba, kwa hiyo ile habari kaenea kwamba fulani ataka kujenga nyumba. Hajaijenga ile nyumba, hujaiona ile nyumba, lakini ukaanza kuhisi, ukaanza kusikia yani kwa nini ajenge.
kwa nini ajenge? Pesa za kujenga ametoa wapi? Yani ukawa sasa hii ni hasad ya moyo. Hii ni hasad ya moyo. Shaitani ashapiga mstari katika moyo wa mtu kama yule. Kisha kuna hasad ya jicho. Pia nayo ni hasad nyingine. Sasa ilikuwa pale ni umesikia kwamba fulani ataka kujenga. Sasa ushaiona nyumba ndiyo ile na namna inavokaa ikawa. Kwa hiyo hasadi mbili hizi ni mbovu. Kisha kuna hasadi moja ambayo kwamba ni nzuri. Ulama watuambia ni mtu kutamani neema ya mwenzake ambayo kwamba yuko nayo pasi na neema kama ile kumtoka. Wale wa kwanza mtu kwa nini ajenge? Ya Rabbi, ile nyumba kianza kujenga ivunjike. Au ya Rabbi asianze kujenga mpe maradhi. Au wasi, yani hutaki lile jambo mwenzako alifanya. Lakini huyo ambayo kwamba ni uhasidi wake ni mzuri, yeye atamani na yeye apate nyumba kama ile, lakini mwenzake asiharibikiwe. Yani kama mwenzake amepatiwa neema na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ukamwona ndani ya moyo wake yuitamani, amuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, na mimi nijalie kama fulani, ama nipate zaidi ya fulani, lakini usimnyime fulani, endelea kumpa fulani. Kwa hiyo hizi ni sampuli tatu za uhasidi. Na ukisoma Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotuambia ndani ya Qur'ani, kitu cha kwanza ambacho kwamba kilichomfanya Iblis la'natullahi alayhi akaasi amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni uhasidi na kibri. Kilichomfanya Iblis akaasi amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni uhasidi na kibri. Ndiyo maasi ya kwanza Iblisi aliyoyafanya kwa sababu ya vitu viwili kama hivi. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Qur'ani, wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis lam yakun min as-sajidin. قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. مولا سبحانه وتعالى تومبيه ولا قد خلقناكم حقيقه تمواومني نيني ثم صورناكم كيشا تكواتيا صوره نيني ثم قلنا للملائكه كيشا تكوامبيا ملائكه اسجدوا لادم مسجودين يا ادم فسجدوا الا ابليس لم يكن من الساجدين. Wakasujudu wote isipokuwa Iblisi akapinga amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, amri kama ile ya kusujudu. Qal Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kilichokuzuia wewe usisujudu wakati nilikuamrisha ni mimi? Angalia ila aliyotoa Iblisi la'natullahi alayhi, amwambia ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi kutokamana na moto. Wa khalaqtahu min tinin, na umemuumba yeye kutokamana na udongo. Akhalifu amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kibri alichokuwa nacho, kwa sababu ya husda aliyokuwa nayo Iblis la'anatullahi alayhi. Ndio uadui ukaanzia hapo. Wengine akwambia bana, ingekuwa si Ibilisi kumshawishina na yetu Hawa kula lile tunda, sisi tungekuwa tuko peponi twastarehe, hurul aini wametuzunguka, starehe za kila aina zimetuzunguka. Lakini bana, Ibilisi alimshawishina na Hawa kala tunda, tukaletwa katika dhiki za namna hii, katika mateso ya namna hii. La, si namna hiyo. Kama ilikuwa ndoto imefika mwisho. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba kwamba lengo tutaketi peponi moja kwa moja. La. Mola Subhanahu wa Ta'ala waambia malaika, wa idh qulna lil wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mola wako alipowaambia malaika, mimi nataka kujalia katika ardhi kiongozi. Yaani mwanadamu ameumbwa, sio kwamba labda alikuwa ataketi peponi moja kwa moja. La. Pale peponi ilikuwa ni kwa muda tu, kisha ataletwa duniani kwa malengo fulani. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa shawambia malaika kabla ya binadamu hajaumbwa, alikuwa shawambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kujalia katika ardhi kiongozi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kwamba limemfanya Iblis la'natullahi alayhi kukhalifu amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya kwanza, kukataa mamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya kwanza, ilikuwa sababu yake ni kibri na hasad.
alikuwa na hasad, alikuwa na kibri, kwa sababu akiangalia kwamba huyu ndio yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemzungumzia kwamba atakuja kuwa ni kiongozi, huyu ndio yule ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumfanya ni mkubwa, huyu ni yule ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumpenda. Kwa hiyo ile hasad ikamuingia, ile hasad ikamuingia mpaka ikafikia potelea mbali, wacha ni khalifu amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini siwezi kumpatia nafasi kiumbe kama huyu. Angalia jambo la pili ambalo kwamba ndio la kwanza kutokea katika ulimwengu na limesababishwa na uhasidi, ni jambo la kumwagana damu. Jambo la kumwagana damu, ikiwa watu wamwagana damu leo bila kujali, mtuweza kumuua ndugu yake bila kujali, mtuweza kumuua Muislamu mwenzake bila ya kujali. Sasa yule wa kwanza aliyefanya kitendo kama hichi, ilikuwa sababu yake ni uhasidi. Yaani alikuwa na uhasidi katika moyo wake. Watoto wa Sayyiduna Adam, Qabil na Habil, kisa kimetajwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo kitu cha kwanza kumwagana damu ilikuwa sababu ni uhasidi. Angalia kitu cha kwanza kiliofanya ndugu wakachukiana. Kitu cha kwanza kiliofanya ndugu wakachukiana ambao kwamba ni watoto wa Sayyiduna Yaqub alayhi salatu wassalam. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema waqalu, wakasema ndugu zake Sayyiduna Yusuf, hakika ya huyu Yusuf yuwapendekeza zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na ndugu yake kuliko sisi, wakati sisi ni kikundi ambacho kwamba kina nguvu. Inna abana la fi dhalalin mubin, baba yetu yuko katika upotevu uliokuwa wazi. Yaani kwa sababu ndugu yao ilikuwa kipendwa zaidi na baba yao, ikawa ni sababu ya kumchukia ndugu yao kama yule, ikawa ni sababu ya kumtengenezea mazingira ya kumpoteza ndugu yao kama yule. Kwa hiyo uhasidi ulikuwa, na uhasidi ukiangalia mwisho wake waelekea mahala ambapo kwamba sio pazuri. Sasa vipi utajilinda kutokamana na uhasidi kama huu? Ndio wanazuoni wakatambia kitu cha kwanza ambacho kwamba waweza kukitumia kujilinda na uhasidi kama hunu ni ataawudhu billah, ni kujilinda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mimi simjui ya hasidi yangu ni nani, Mola Subhanahu wa Ta'ala amjua ama hamjui? Mola Subhanahu wa Ta'ala amjua. Ndio yule mwalimu siku moja alikuwa akifundisha watoto, sasa akataka kuangalia nani ambaye kwamba ana hikma zaidi kuliko wengine. Akauliza wale watoto, umekwenda mahala katika nyumba ambayo kwamba imekuwa ulinzi wa mbwa, na katika geti kama lile kuna mbwa na wataka kuingia, na obvious ukiwa ni mgeni lazima yule mbwa atataka namna ya kukudhuru kwa sababu hakujui. Ule mmoja akasema, mimi naweza kumrushia tajiwe. Akaambiwa jiwe likimkosa utakumezidisha hasira zake, ataona kweli huyu ni adui, sasa ataka kunidhuru. Kwa hiyo na yeye tutafuta namna ya kukudhuru pia. Ule mmoja akasema, mimi nitabeba aidha mawe zaidi. Yaani hili likimkosa nitamrushia lingine, hili likimpita nitamrushia lingine. Akaambiwa kila unavomrushia ndio wazidi kumtia hasira, ndio wazidi kujenga uadui kati yenu. Kuna mmoja akasema, la, mimi nitamtumia mwenye mbwa. Yule aliyomlea yule mbwa ambaye kwamba ndiye mfugaji wa mbwa kama yule, nitamtumia yule kwa ajili ya kujilinda na mbwa kama yule. Akaambiwa hiyo sasa ndio inayotakikana. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala amjua zaidi yule hasidi yako. Kwa hiyo unapomtegemea yeye, unaporudi kwako, yeye ajua zaidi namna ya kumpelekesha hasidi kama yule na mambo ya uhasidi kama yale yasiyo ni yenye kukupata. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni takwallah, kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, linapowapata nyinyi jema huwa wakiudhika. Yani mtu anapokuwa hasidi yako, unapopatwa ni mambo mazuri huwa akisikia uchungu. Kwa nini? Mambo mazuri yaende kwake, yani yakimkera ndani ya moyo wake. Wa in tusibhum sayi'atun yafrahu biha, kinyume chake wakipatwa ni mambo ambayo kwamba ni
ni maovu wao hufurahika hata kama hatocheka mbele yako, lakini akiwa peke yake asikia raha, leo fulani amepatikana, leo fulani amewezwa, leo fulani. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akwambia, wa in tasbiru wa tattaku la yadhurrukum kaiduhum shay'a. Wa in tasbiru, munaposubiri, wa tattaku, mkawa na uchaji Mungu, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, hakuna kitimbi cha aina yoyote kitakacho kuwadhuru. Yani hata wafanye vitimbi vya aina gani vya kuwadhuru, haviwezi kuwadhuru. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, lau ulimwengu mzima watakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha, hawawezi kukunufaisha ila kile alichokuandikia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na lau ulimwengu mzima watakusanyika kwa ajili ya kukudhuru, hawawezi kukudhuru ila kile alichokuandikia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kaida, ukishika huwezi ukahuzunika katika maisha yako, hata mtu akakufanyia ubaya wa aina gani. Lakini madamu wajua kila anachokipanga Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio chenye kuwa, na kila ambacho kwamba hakukipanga Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata mtu aende mbio namna gani, hakiwezi zikuwa. Ule mshairi mmoja asema, la mata hasaduka bal khalladu hatta yarau minka ma yukmidu la zilta mahsudan ala ni'matin fa innamal kamilu man yuhsadu. Akwambia ule hasidi wako hafi, Mola Subhanahu wa Ta'ala hamu yatamweka kwanza, hatta yarau minka ma yukmidu, mpaka aone kile kinachomtia uchungu. Yani kama yeye ataka mafanikio yako fulani yaanguke, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuampa muda kwanza aone yale mafanikio yako au zike katika moyo wake, kisha ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akamchukue ende akapambane na yeye mbele yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. La zilta mahsudan ala ni'matin, akwambia hutaacha kusudiwa madamu uko katika neema. Kama uko katika neema hutaacha kuhusudiwa, lazima utahusudiwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia ilmu, utahusudiwa na ilmu kama ile. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia furaha, utahusudiwa na furaha kama ile. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia mali, utahusudiwa na mali kama ile. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia mke mzuri ambaye kwamba yakusikiliza, utahusudiwa. Kuna watu watatoka watataka kuharibu nyumba yako, kuna watu watatoka watataka kuharibu furaha yako, utahusudiwa. Hiyo ni neema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama uko katika neema, lazima utahusudiwa. Wewe ukiona hujapata hasidi, jiangalie, mbona mimi sijahusudiwa? Ina maana hakuna neema yote ambayo kwa uliokuwa nayo. Kwa hiyo lazita mahsudan ala ni'matin, hutatakusudiwa maadamu uko katika neema. Fa innamal kamilu man yuhsadu, alokamilika ndio mwenye kuhusudiwa. Ule alokamilika ndio mwenye kuhusudiwa. Mwangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, alikuwa akiwafanyia mpaka ihsan wale waliomhusudu. Leo sisi wenye kutuhusudu tawakata, fulani ni hasidi yangu, atastaki kusalimiana naye. Lakini Mtume alikuwa akiwafanyia ihsani wale waliompiga mawe Taif, ilikuwa ni nini kama si hasidi? Lakini angalia, Mtume alikaa awaombea Mungu, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Kuna vitu vingapi vimetajwa? Kwanza ni msamaha, Mtume awaombea msamaha. Mtu amekuja ametukosea mimi na wewe, kisha nikaja kwako kumwambia bana, haina haja tumsamehe, hiyo ina maana kwamba mimi nishamsamehe. Mpaka kuja kwako kumwombea msamaha ni kwa maana mimi tayari nishafanya nini? Nishamsamehe mtu kama yule. Sasa Mtume awaombea msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamempiga mawe, lakini awaombea nini? Awaombea msamaha. Hili ni jambo la kwanza. Mtume amewasamehe kwanza, kisha awaombea msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume awanasibisha kwamba kaumi, hawa ni watu wangu, hata kama wamenipiga bado ni wangu. Jambo la mwisho, Mtume awapatia udhuru, awaambia fa innahum la ya'lamun, hawajui, ya Allah wasamehe. Yani Mtume amefanywa kile alichofanywa na mahabbu, lakini bado yuwarudisha yaliyokuwa ya kheri. Kwa hiyo uhasidi upo, na ni uzuri ukijilinda na uhasidi kama huo, lakini pia tuyaharibu maisha yetu ya duniani, kwa sababu dhiki zinazotupata ni kwa sababu tumeacha maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tukafuata yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Tumuombeeni Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina istami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu bi rahmatika ya arhamar rahimin.